kufanya niwe mentor. Unakuta nani? Da, mimi naitwa Ibrahim maarufu kama 23 fashion line like number. Nadhani huyu hapo. Zax kama Zax na mzungumzaji mtoto mbea. Ah, mtoto mbea bwana. Kwanza da. Moja mshikaji na kumzungumzia moja kati ya mshikaji wako hapo sana. Mshikaji moja PC lewa. Ana show love na sisi tunashabiki wake. Zax ni msanii ambaye tunafahamu tangu muda. Ni msanii ambaye ndo anatulea katika sehemu ya tasnia ya muziki kwa mji wa Mbeya. Unashauri wasikaji wengine waje pale tukajaze bia kubali. Mnyama mwingi, mnyama mwingi na kubali. Msanii ambaye anajielewa, anajitambua na anajua nini anakifanya. Zax ni mtoto wa Mbeya lakini ninafahamu kwamba ni mwanamuziki ambaye ana yuko vizuri na anakuja na anafanya vizuri Mbeya. Zax unazungumziaje? Zax. Zax police. Kiwe bale ya wana mzungumzaji. Kabisa, kabisa, lazima ni msupporti, si mwanangu. Ok, kanyamu. Au sio? Anamkubali, anamkubali, anajua. Yani anajua. Kosa, ya anajua, siyai kosa. Siyai kosa. Yeah, na kukumbusha tu, nasidi kukumbusha tu. 28, mwezi wa kwanza, 2022. Yeah, hakisha unafika pale yako, kuna unyama wingi. Ona pia ni mwimbaji mzuri sana. Na moja kati ya vitu vyake ambavyo mpaka kesho. Moja ni The Prisoner. Zax mfamu. Mfamu sana. Sekondari. Wow. Na 628 kwenye jambo letu pale bia yako. Jamaa anafanya albamu yake usitizo albamu. Ana bana cheti mpya anataka kuziblend pale. Je, utakuepo? Tamsupport yani 100%. Ukiwa naye lazima watimbe. Watuluki. Basi nitamwambia basi. Salamu zimefika tu. Ah, na mimi ni mshikaji mmoja mbambanaji. Ni mwana sana. Yeah. Zax namfahamu. Zax namfahamu. Namzungumzia ni kijana. Hayuko poa, anatambulisha game poa. Anatuwakilisha mbele, anaambia anatuwakilisha. Hakika Zax namfahamu. Zax nampata sana. Namzungumzia ni mshikaji. Jamaa yuko poa, ni mtu ambaye nimekubali sana. Sisi tunataka naye mbali sana. Tunafahamiana muda mrefu yani. Ni mtu ambaye sema ananisupport sana.